Habari. Kwa jina naitwa Stefan Sudi Kalonga, ni mshauri wa masuala ya afya. Leo nakwenda kuonesha tofauti iliyopo kati ya virusi vya ukimwi na homa ya ini, kwa maana ya hepatitis. Kumekuwa na wimbi la watu wengi kwa miaka ya hivi karibuni kukutwa na tatizo hili la homa ya ini. Ikumbuke kwamba homa ya ini hakuna tofauti na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tofauti iliyopo ipo katika njia hii. Kirusi anayeambukiza homa ya ini ni tofauti na kirusi anayeambukiza HIV, kwa maana ya ukimwi. Na dawa zinazotumika kutibu homa ya ini hazina tofauti kabisa na zile zinazotumika kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Njia za usababishi. Homa ya ini hupatikana katika matapishi, jasho, kwa njia ya kujamiana, njia ya kukutana damu kwa damu na njia nyingine. Hakuna tofauti na HIV. Njia zinazosababisha mtu kuweza kupata HIV ndizo njia zinazosababisha mtu kuweza kupata homa ya ini. Je, umeshawahi kupima homa ya ini na umeona ini lako liko sahihi? Chukua hatua sasa.